So you have chosen death, eh? No, Mr. No, Mr. Manager. Nini? One in the show, Kini manager. Maybe she will be a owner. If you can do Erum Bebe kwa boot. Nya. The manager na kuanga mgati designing in this juangi radar. Mgati, what do you mean by mgati? Ah, Mr. Manager, I mean that you are a good manager. Oh, mgati is such a nice name. Yes, Mr. Manager. Yes. I can see that you came to work to be greeting. That's a manager. I have been overhearing your conversation. And you are talking about corona this, corona that. And I have brought you some special guests to briefly tell you more about. Awanji amefanya tukalie viti leo. Wenyewe ni ma specializer. Habari zenu? Nzuri sana. Kwa majina mimi ninaitwa Sir Joshua na mwenzangu anaitwa Madam Imelda. Tumekuja kuwafundisha kuhusu hii kitu inaitwa corona. Manager alitufahamisha kwamba amesikia mkiongelelea kuhusu corona. Ndiyo. Na hajajua ni nini, hamjajua ni nini. Ndiyo. Mimi leo corona namjua. Kwanza corona limemtafuta sana. Kutokea mwezi wa tatu, huyu corona limemtafuta sana. Sababu zile vitu amefanya kwangu si vitu mzuri. Baada ya somo letu la leo, utaweza kufahamu corona ni nini. Kwa hivyo nitamupata leo. Utaweza kuelewa ni nani. Sawa. Ninamtafuta sana. Anavaa suruali kwa mkono. Habari yenu. Nzuri sana. Nzuri kabisa. Kama mlivyoelewa na muelezewa na mwenzangu, jina langu naitwa Imelda na tumekuja hapa hatuna ubaya wowote. Tumekuja kwa sababu ya hili jambo la corona. Tukitaka ku,
pigana na corona, hatufai kukaribiana kama vile nyinyi mnakaa mmekaribiana. Sababu ya kufanya hivi ni kwa sababu corona ama hii virusi inaweza toka kwa mtu mmoja ienda kwa mwingine. Tuseme mwenzangu hapa anakohoa na sisemi unakohoa, ninapeana mfano. Akiwa na ugonjwa wa corona, ukiwa umemkaribia, kuna hayo mate ambayo yatatoka kwa mdomo wake. Kama umemkaribia, sasa we utapata corona. Na hatutaki kupoteza watu wetu. Na ndio maana tumekuja kuwafundisha. Kwa hivyo, kila mara mnapokaa mkiwa na kikundi cha watu ambao mnaongea na wao, unahakikisha kwamba mmekaa hivyo tumekaa. Hapa hivi, niko na hiki kitabaa kinaitwa barakoa. Na tunaivaa kufunika pua na mdomo kujikinga kuambukizwa corona. Na mwenzangu hapa atawasaidia kila mtu na yake. Ukaweza kuivaa, ndio tukaweza kujikinga pia sisi. Tambamba. Kwa maana corona ni ugonjwa baya. Tunafaa tujikinge vilivyo tukitumia hizo barakoa. Kwa hivyo ukipata barakoa yako, uvae kwa uso. Na pia tunafaa kuoga mikono. Tunatumia hii inaitwa sanitizer. Na kama huna sanitizer, sio lazima useme ati huna pesa, huna nini, unaweza tumia tu sabuni. Sabuni pia tunaitumia kunawa mikono ndio tukaweza kujikinga na corona. I hope you have all learned very much. My dear and fellow learned friends, let me walk you out tafadhali. Asanteni sana. Sisi tunachukuru on behalf of committee ya wafanyikazi. Tunachukuru sana. Sasa mimi kuna kitu nimetoma. Hadi mimi. Kutoka leo salamu zangu utoteke. Kutoka niliingia hapa nimekutalimia miaka mingi. Kwa hivyo wewe utoteke na salamu zangu. Wewe unajua naona wewe kuna fanya na karibia mimi mara nakuja ananipiga hagi. Mara sasa kutoka leo doi hata mtoto yangu hapana nikaribia kama mtoto yangu anikaribia wewe na karibia mimi.